Niko katika uwanja wa Emirates hapa kaskazini mwa jiji la London. Ni uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya Arsenal. Mimi mwenyewe nikiwa kama mpenzi na mshabiki wa timu ya Arsenal, nimeguswa sana na habari za hivi karibuni kwamba timu ya Arsenal imekuwa ikifanya vizuri wakati mwingine ikifanya vibaya. Na leo nimepata mshabiki au rafiki yangu huyu ambaye anafahamu vizuri mambo ya Arsenal, na tumekubaliana kwamba tukutane hapa tupige story ama tupige soga kuhusiana na hii klabu ya Arsenal. Nini hasa ambacho kimetokea? Kwa nini timu inaanza vizuri alafu inafanya vibaya, baadaye kabisa inafanya vizuri na baadaye inaenda kufanya vibaya zaidi? Kwa hiyo lengo la mazungumzo haya ni kubadilishana mawazo, kuona kana kwamba je, timu ya Arsenal kitu kikubwa ambacho wamefanya mpaka sasa hivi kuwa katika nafasi ya pili ya ligi ni kitu gani? Niko na rafiki yangu hapa Yasini. Bwana Yasini, karibu sana bwana. Nimeshukuru sana ndugu yangu. Kwa majina naitwa Yasin Aden, shabiki mkubwa wa timu ya Arsenal, timu ambayo ninaipenda sana toka Afrika mpaka hapa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anapenda sana kandanda ambaye ni tofauti kati ya timu zingine za Premier League. Yani kandanda ambaye ma Spanish wanaoita tiki taka. Sasa hebu nikwambie, wewe umetoka nyumbani kule Afrika Mashariki, na timu yako kule ilikuwa ni timu gani hasa? Nikiwa kule Kenya nilikuwa sifuatilii sana ligi ya Kenya. Nilikuwa toka kitambo tukioneshwa ligi ya Italia, ligi ya Ujerumani, Bundesliga. Kisha baadaye wakaanza kuonesha Premier League, lakini nilipokuja hapa nikaanza kuifuatilia timu ya Arsenal. Kichwa kwanza, nimelelewa hapa karibu na uwanja wa Arsenal. Mitaa ya kaskazini mwa London hapa. Kabisa. Sasa timu ambayo toka udogoni nikipenda ndio hii, timu nikifuatilia ndio hii. Tena kilicho bora zaidi ni timu ambayo wanacheza mpira ambao ninaipenda kuicheza mwenyewe, ambaye ni tiki taka. Sasa labda nikuulize, kumekuwa na dhana kwamba watu wengi wa Afrika, hasa Afrika ya Mashariki, wengi wanaipenda Arsenal. Na sielewi ni nini uhusiano kati ya sisi watu wa Afrika Mashariki na Arsenal, kwa sababu kumbukumbu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba watu wengi wa Afrika Mashariki wanaishabikia klabu ya Arsenal. Unafikiri ni nini hasa? Nini ushawishi wa Waswahili na klabu ya Arsenal? Nimetembea sana nchi za Afrika, Uganda, Kenya. Na ni kweli watu wengi wanaipenda timu ya Arsenal. Kitu cha kwanza, kitu muhimu, watu Kenya ni watu ambao wanapenda sana kandanda ya ninavyosema tikitaka, kandanda ambaye timu ya si kukimbia na mpira tu. Baadhi hata si mabao ndio watu wanaangalia. Baadhi watu wanafuatilia. Yaani mpira ambayo kusonga, kucheza, yani mpira tofauti, kutoa pasi, kutoa pasi mpira muda mrefu, kuangalia unampa nani na vitu kama hivi. Kabisa. Sasa na ukiangalia timu zingine tofauti sana, yani timu ambayo ligi ya Uingereza, timu ambayo inacheza mpira kandanda sampuli hiyo ni Arsenal peke yake. Sasa utapata wapi timu nyingine kama Arsenal? Ndio kwa maana wote ukiangalia ni mashabiki kweli wa Arsenal. Sawa. Sasa tukiangalia klabu ya Arsenal, kwa muda mrefu sana imekuwa ikishiriki kwenye nafasi za ligi ya mabingwa wa Ulaya ama Champions League. Na unaweza ukasema kwamba ndio nafasi pekee ambayo imekuwa nayo kwa muda mrefu tangu Arsenal Wenger amekuja kujiunga na hii timu takriban miaka 17 iliyopita akitokea Japan. Unafikiri nini malengo ya klabu ya Arsenal? Ni kufika tu kwenye Champions League ama siku moja kuweza kushinda hii Champions League? Sote tungependa sana ushindi, kwa sababu ukiangalia yani mashabiki wengi hawajaifurahia timu karibuni, kwa sababu ni kitambo sana tangu timu shinde ligi. Kwa hivyo hawana furaha kabisa. Yani kitu kikuu kabisa ambaye Arsene Wenger angalia sasa muhimu wake ni ile qualification Champions League group stages. Ndio angalia. Yani ashaikosa ile hamu na tamaa ambaye alikuja nao ya ushindi mwanzo alipokuja. Ni mtu ambaye alikuwa anataka ushindi. Alikuwa anataka yani lakini alikuwa na timu ambayo imekamilika. Lakini karibuni anakuwa mtu ambaye afuatilia sana senti ambao zaingia kwenye club. Profits. Yani utasikia kila mwaka timu haishindi kitu, lakini watengeza pesa zaidi. Kila mchezaji mzuri akitokea, utasikia matimu zingine za jua tu, ah, yule mchezaji wa Arsenal yule tunamchukua. Washatia kwenye nia. Na ni kweli wanamchukua. Wao ukiangalia toka kitambo alikuwa tengeneza na timu, alikuwa na timu ambayo imekamilika. Mimi nilianza kuifuatilia wakati wa kina Martin Keown, kina Tony Adams, kina Sol Campbell. Yaani timu ilikuwa imekamilika toka nyuma, ilikuwa na English backline. Washanfamu. Na wachezaji sana, yani wachezaji wa kutoka nchi za nje wametuletea kandanda tofauti. Lakini ukiangalia
wale ukiwa na English backline wachezaji wa Uingereza wanaijua umuhimu wa hii ligi. Wanahamu zaidi kwa Uingereza. Kwa nini Uingereza? Kwa sababu tumeona kwamba kuna back lineup ya timu kama ya Chelsea ambao kimwacha John Terry wachezaji wengine wote ni wa nje ya Uingereza lakini bado wanafanya vizuri. Na bado wanafunga wa mabeki, kumbuka wanafunga. Arsenal sio mara nyingi sana mabeki wote wanafunga. Ukiacha juzi hapa wakati tumecheza na Man United tumepata goli moja ambalo limefungwa na beki. Unafikiri ni kwa nini? Manager. Manager. Ushanfahamu. Yaani Mourinho ni mtu ambaye toka kitambo alikuja na yani umuhimu wake ni kushindi. Ushindi. Siku zote asema yani it's not how you win, it's the win ndo muhimu. Yani so. Ni ushindi ndo muhimu. Ushindaje sio kitu cha muhimu. Ushanfahamu. Msingi ni kupata ushindi. Kupata ushindi. Sasa ndo siku zote yani ile phrase ambayo siku zote anaitumia. Wasema msemo ushanfahamu aitumia ile msemo asema nini park the bus sasa uwezi kulipaki basi katika ushanfahamu naam yeye ndo alianzisha na ni timu ambaye yani huo timu zake zote kucheza ni kama yani defense yani kutoka yani defense ndo muhimu muhimu zaidi na kitu ambacho ukiangalia utofauti wake yani ana ile hamu zaidi ya kushinda. Ya kushinda. Sawa. Sasa turudi kwenye timu ya Arsenal ambayo hasa ndio sababu kubwa ya kuja hapa kwenye baridi. Unafikiri tatizo kubwa ni nini? Umezungumzia swala la pesa kwa maana ya kwamba Arsenal Wenger amekuwa baili. Pesa ambazo anazitengeneza ni nyingi mno lakini hazirudishi kwa wachezaji. Lakini hivi karibuni amenunua wachezaji, amemnunua Ozil kwa pesa nyingi sana, amemnunua Sanchez, amemnunua mchezaji kama Debuch, eh? Hao wote amewanunua kuongeza nguvu katika timu. Ospina ambaye sasa hivi amechukua nafasi ya Szczesny na amekuwa akifanya vizuri. Unafikiri ukiacha masuala ya pesa na mengineyo lakini haswa ndani ya timu kiufundi unafikiri kitu gani ambacho kimeibadilisha Arsenal na mpaka sasa hivi kuweka rekodi ya kuwa imeshinda mechi nyingi sana nyumbani tangu mwaka 2005 hajashinda mechi karibu 8 mfululizo kama ilivyofanya sasa hivi. Unafikiri nini siri ya urembo zaidi? Kwanza vile umesema ndugu yangu goalkeeper. Ushanfahamu. Yani goalkeeper Szczesny ndio mzuri sana like yule goalkeeper lakini ilikuwa yani competition ni muhimu kwenye timu. Ushindani kwenye timu. Ushanfahamu. Na tofauti ya kati ya Arsenal na timu zingine ni timu zingine zina wachezaji wawili ama watatu kwenye kila position. Sawa. Yani kutengeza ile ushindani. Na wewe ukijua kuna mwenzako ambaye anakusubiri pale, utacheza vizuri zaidi kwa sababu unajua hii ndio inaweza kuwa game yako ya mwisho. Yani mechi yako ya mwisho. Sasa sasa hii kitu ambayo imebadilika kwenye timu ya Arsenal, mbeleni tulikuwa na Szczesny peke yake, hatukuwa na mwingine. Lakini tangu Ospina aje kuna ile ushindani ile. Lakini tulikuwa na Fabianski. Na Fabianski kama unakumbuka hata mwaka jana wakati tumekaribia kumaliza kwenye Champions League. Utakumbuka Arsenal Wenger alifanya mabadiliko, alimweka bench Szczesny mechi nyingi sana, akaanza Fabianski. Hatimaye tukafanya vizuri sana na kuweza kufikia kwenye nafasi ya kuwa kwenye nne bora mpaka tumeenda kushinda Norwich alikuwa anacheza Fabianski. Kwa hiyo unafikiri uwezo wa Ospina labda na Fabianski umekuwa ni bora zaidi kuliko Szczesny? Fabianski kuna mashabiki wa Arsenal walikuwa wamemtolea jina tofauti. Walikuwa kimuita Flappy Hanski. Okay, kwa sababu mikono yake ilikuwa kama vile Jerry kind. Ushanfahamu. Yaani kuaminika ile ilikuwa haaminiki kwenye timu. Alikuwa kama vile ameingiza mikono kwenye kopo la Blue Band kule nyumbani, kabisa. Kabisa ushanfahamu. Sasa shida tuliyoko nayo ilikuwa ni hiyo. Lakini sasa kwenye timu Ospina ambaye alikuwa kati ya wachezaji wazuri kwenye World Cup. Ushanfahamu? Mzuri sana yule. Kisha Fabianski na anaitwa nani Szczesny naye afahamu vizuri sana. Yaani iweza kuwa mechi yake ya mwisho. Sasa kichwa kwanza ndio hiyo goalkeeper. Kitu cha pili. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mechi yake ya mwisho kwa maana hiyo inabidi ya raise game yake, si ndio? Ili kuweza kuwa kwenye ile competition. Amefanya vizuri kwenye kombe la FA, sio? Kabisa. Naam. Kabisa. Kitu cha pili pia ambaye watu wengi wakizungumza kuhusu timu ya Arsenal ni defensive midfield. Ushanfahamu. Yaani mchezaji kama Vieira toka wakati ya Vieira. Sawa kabisa. Ushanfahamu. Kisha
kuna karibuni tulikuwa na Diaby ambaye Diaby. Watu wengi wakisema sana, yani wakizungumza sana wakisema ni kama Vieira vile. Achukua mpira, ana drive, ushanfahamu moja kwa moja mpaka ile upande mwingine. Sasa tumeshukuru sana yani mchezaji ambaye Wenger alikuwa hana habari naye karibuni akitumwa Laurent, Lorient, akitumwa Charlton, akitumwa on loan siku zote. Ushanfahamu Francis Coquelin. Coquelin, sawa kabisa. Mchezaji ambadilisha timu kabisa sasa. Kwa unafikiri mafanikio ya Arsenal ni huyu mchezaji? Kabisa. Kweli? Kabisa. Mimi na yani ukija kuangalia upande wa defense timu imebadilika sana kwa sababu yule ajua wakati wa kupanda na ajua wakati wa kushuka. Naam. Ushanfahamu? Yuko kati ya yuko mbele ya defenders wale. Sawa sawa. Ushanfahamu? Mbele ya walinzi. Mbele ya walinzi. Na ndo anakuwa kiungo kati ya walinzi na wachezaji wa katikati ambao wanachukua mipira na kupeleka kwa washambuliaji, sio? Kabisa. Na unafikiri future yake iko Arsenal kwa muda mrefu ama unafikiri ni mchezaji ambaye labda anaweza akaleta matatizo ya kusajili au ya kuongeza muda kama jinsi ambavyo tunamuona Theo Walcott sasa hivi anaringaringa hivi katika kusaini mkataba mpya? Yategemea. Yaani pengine pengine Wenger kileta mchezaji ambaye ni mzuri alete mchezaji defensive midfielder kama Francis Coquelin. Kisha yani kuleta ile ushindi kwa timu. Kwa sababu hatuwezi mtegemea yeye peke yake, akitegemea yeye peke yake kweli itakuwa ni mambo ya Theo Walcott kusubiri, kuzuia, kuhitaji pesa zaidi, kuingiliwa na tamaa zaidi. Kwa sababu mchezaji akitegemea yeye peke yake, hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa kuliko timu. Sawa kabisa. Unamzungumziaje Sanchez kwa maneno mafupi sana? Ni mchezaji wa namna gani na unafikiri ametoa mchango kwa kiasi gani? Kwa sababu tumeona ukame wa magoli sasa. Alianza vizuri, amefunga magoli mengi mpaka juzi ndio amekuja kufunga goli nyingine. Unafikiri anaelekea wapi labda? Sanchez ambadilisha sana timu. Tusiangalie mabao peke yake. Yule ni jamaa ambaye sio mshambuliaji unajua. Kabisa. Hakusajiliwa kama mshambuliaji. Yule ni mchezaji ambaye anacheza nyuma ya washambuliaji nafikiri au pembeni ya washambuliaji, sio? Acheza pembeni ya washambuliaji. Naam. Kweli yako kabisa. Tusiangalie mabao yake peke yake. Karibu ni kweli hajafunga lakini yule saa zote mpira yani akipoteza anafuata. Anautafuta. Ushamfahamu? Anautafuta ile mpira. Wewe angalia siku zote jamaa harudi mpaka kule upande ya timu, yani upande defenders. Anarudi. Anarudi akipanda, anarudi akipanda. Yaani madakika 90 jamaa akimbia tu. Energizer battery. Unasikia? Jamaa mbadilisha sana, mbadilisha. Sasa siku zote hatuangalii mabao peke yake, magoli peke yake, mchango wake wa timu. Podolski ana nuksi gani na timu ya Arsenal? Kwa sababu tumeambiwa bado ni mchezaji wetu na yuko kule Italy lakini atarudi. Unafikiri future yake iko wapi Podolski? Mimi nampenda yule bwana. Yule ukiangalia Podolski ni mchezaji ambaye afunga mabao. Ule mguu wake wanahabari wengi wanaita hama. Nyundo. Waita nyundo. Ushanfahamu? Alifunga magoli mawili kwenye Champions League kwenye hatua za mwanzoni za mtoano. Nakumbuka. Afunga mabao lakini mimi nashindwa sana kuifahamu yani position yake. Ushanfahamu? Position ambaye Wajerumani wakimtumia sana yani kwenye mapembeni. Ushanfahamu? Sasa lakini kwenye timu ya Arsenal yani ameshindwa kabisa ku yani ile position akichezea Germany, umuhimu wake si umuhimu ambao aliyokuwa nayo hapa Arsenal. Kisha pia Giroud. Yani manager amtegemea sana Giroud. Unafikiri kuna ushawishi wa Faransa katika dressing room ya Arsenal? Kwa sababu naona wachezaji wengi ambao wametoka Ufaransa na naambiwa hata lugha inayotumika kwenye changing room ni Kifaransa. Unafikiri labda Giroud anapendelewa zaidi au ameweza kuprove kwamba mimi ni mchezaji bora zaidi kuliko Podolski, kuliko Theo Walcott labda kwa maana ya kufunga magoli? Ukiangalia mashabiki wengi wampenda sana, yani wanamkubali. Wanamkubali sana Podolski. Lakini manager vile unavyosema, yani mashabiki wa Arsenal wengi wanasema kuna ile yani anapendelewa zaidi Giroud kwa vile ni Mfaransa. Sawa. Mashabiki wengi ninaozungumza nao wasema yani wachezaji wa Faransa wapendelewa zaidi. Hata kama si wazuri, yani manager angalii mchezaji yupi ndo mzuri zaidi. Sawa. Uangalia Faransa mwenzake, yani mtengeneze zaidi kuliko wachezaji wengine. Lakini tungempenda sana Podolski kwenye ile timu.
yani mashabiki wengi wanashangaa sana Podolski kwenda ankwenda timu nyingine. Yeah. Hawajaifurahia sana mashabiki wengi wa Arsenal. Mambo ambaye alikuwa amechezea kombe la dunia na nchi yake na hatimaye akaja kwenye timu ya Arsenal. Ana tatizo gani? Mbona Arsenal wengi amemtoa tena kwa mkopo kwenye timu nyingine? Unafikiri kwamba labda matarajio yake yalikuwa ni makubwa mno ukilinganisha na mahitaji ya timu ya Arsenal? Ukimwangalia yule mchezaji Joel Campbell, mchezaji mzuri sana. Yaani mchezaji ambaye mashabiki wengi walikuwa wataka sana kumuona akicheza. Lakini Wenger wana wasiwasi kwa wachezaji wapya kwenye timu. Ushanfahamu, yani kumwarakisha mchezaji kwenye timu. Wana wasiwasi kwa sababu saa zingine huwa inakubali na mkubali mchezaji, saa zingine huwa inamkataa. Lakini karibuni huwa hataki kumleta mchezaji kwenye kwenye timu, yani kuingiliwa na ile hamu ya pesa. Yeah. Hamu ya ile ukubwa, yani mchezaji ajione ambaye ni mkubwa kabla muda wake kabisa. Sasa ndo kwa maana anataka sana apate ile experience, yani apate uzoefu kwenye. Ndio kwa maana siku zote utapata mchezaji ambaye yotumwa kwenye timu tofauti tofauti. Sasa apate ile uzoefu, acheze na acheze huku, kwa sababu ile pia muongezea uzuri wake pia, uzuri na hamasa na kufanya vizuri kabisa. Sawa. Sasa umezungumzia mwanzo mabeki na huko nyuma kama ulivyowataja wachezaji kama wakina Saul Campbell, umeelewa, Tony Adams, kulikuwa kuna leadership kwenye timu. Wachezaji walikuwa wanajua wafanye nini katika muda gani. Unafikiri kwamba hiko kitu hakipo sasa katika klabu ya Arsenal? Kwa sababu ukiangalia defense ya Arsenal imekuwa shambolic, wazungu wanaita, imekuwa ovyo ovyo, imechanganyika, wanafungwa magoli ambayo hata timu ya mchangani haifungwi. Unajiuliza, kwa mfano walivyoenda kucheza na Spurs, yale sio magoli ya kufungwa na timu ya Arsenal. Unafikiri tatizo la defense ya timu ya Arsenal ni nini? Ni leadership ama ni ubora wa wachezaji kama ulivyozungumza? Mazungumzo. Ushanfahamu? Yaani ukiangalia timu si kumtegemea mwenye captain peke yake. Sawa sawa. Ushanfahamu? Timu haifai kumtegemea. Kisababu ambayo nilileta wachezaji kama kina Tony Adams, kina Martin Keown, yaani wote walikuwa ma captain. Sawa sawa. Ushanfahamu? Sawa sawa. Wote wakizungumza. Wote walikuwa wakizungumza. Sasa timu kuna match captain mmoja, lakini wote walikuwa na ile role ya uongozi katika kabisa timu. Kabisa. Lazima timu iwe na wachezaji ambao wote ni waongozi. Yaani timu lazima wachezaji wanazungumza. Lakini ukiangalia sasa timu ya Arsenal, sasa timu nzuri ina wachezaji wazuri. Lakini mazungumzo. Mtu akifanya makosa, we mchezaji mmoja ambaye unamwona sana akizungumza na timu, Jack Wilshere. Hata Flamini, hata Flamini pia. Flamini pia. Flamini, ile timu ina umuhimu kwa kuipenda ile timu. Sawa. Ushanfahamu? Lakini wachezaji wengine utadhani wankuja kucheza tu, yani ushindi si muhimu, ushindi si bora. Ukiangalia mchezaji ambaye azungumza na wachezaji wenzake wakifanya makosa, anawaambia twendeni, rudi, panda, azungumza na wachezaji. Yani ukimwangalia hata captain Ateta akichukua band, hazungumzi na wachezaji. Sawa. Ushanfahamu? Matasaka ndo mwingine. Metasaka. Uwe yuko na ile band mkononi, hazungumzi. Yuko kama souvenir tu. Ushanfahamu? Sawa sawa. Sasa kitu ambaye timu lazima iwe na uongozi. Bila uongozi hatushindi. Ni kweli, ni kweli. Ushanfahamu? Yeah. Bila uongozi hatushindi. Ndio kwa maana, lakini sasa timu ambaye timu imbadilika kweli, imbadilika kidogo. Tangu Kokele anashikilia ile position ile. Kitu muhimu kabisa kabisa kwenye timu ni ile defensive midfield. Sawa sawa. Kokele kwenye ile position ile ambadilisha sana, anawasaidia sana. Wale defense anawasaidia sana. Lakini sasa bila ninavyosema ile kuzungumza, mazungumzo kati ya wachezaji na uongozi. Sasa labda swali la mwisho, unafikiri nani atashinda Premier League na nani atashinda FA? Na unafikiri kwamba labda Arsenal wana nafasi ya kutetea kombe lao la FA? FA tumpata kati ya Reading ama Bradford. Ushanfahamu? Pale sina wasiwasi. Finali. Sasa finali kwaweza kuna Liverpool au Aston Villa. Liverpool ama Aston Villa. Navodhani mimi ni Liverpool watakuwa kwenye finali. Itakuwa finali nzuri sana. Lakini sina wasiwasi na Liverpool. Kama shabiki wa Arsenal, sina wasiwasi na Liverpool siku zote. Vile mashabiki wa Arsenal wanasema tumewaoa Liverpool. Hiyo harusi ilifanyikia wapi asini? Mimi sijaisikia bana. Unaisikia kama shabiki wa Arsenal tunawaoa Liverpool toka kitambo, ndugu yangu. Sasa ndo kwa maana ile timu sina wasiwasi nao kabisa. Sina wasiwasi na Liverpool. Kwa hivyo yani nina uhakika FA Cup ni FA Cup italetwa hapa.
nilikuwa kwenye tumpatano ukumbuka mwaka uliopita kwenye parade. Kwenye parade tulikutana hapo naam. Tupatana kwenye parade. Yeah. Basi na hakika tena utapatana tena kwenye parade ya FA Cup. Mimi nakushukuru sana bwana Yasini, asante sana.